Sobre Susana, ahora yo como litigiosísimo, pues si no continúa calidad, la consiguió, yo me leo todo para usted, que no, como Susana, te quería un mismo de los estudios de Ardín. Sí, Samuel, que me gusta mucho. Sí, Samuel, ciudadi in servizi. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ZBC. Msomaji Salmoko Mkaza Mkasiri wake. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haiwezi kuchukua kuwasafirisha wagonjwa nje ya nchi kupatiwa matibabu kwa baadhi ya maradhi kutokana na ukosefu wa vifaa vya kisasa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Waziri wa Uzalishaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Zainab Omar Mohamed, amesema serikali inakusudia kuifanyia marekebisho sheria ya ndoa ili kulinda haki za wanawake na usawa wa kijinsia.